utamaduni ambao inafanyika leo. Watu wanaitwa Syria kundi manyata tano. Wanafanya graduation ya warani. Wanafanya graduation ya warani. Itaanza tarehe 24 hadi tarehe 29. So kulikuwa hapo awali kulikuwa na mambo na kuua simba. Lakini kwa sababu tulikuja kujua simba ni mnyama wa dhamana kuliko wanyama wengine wote, tukakata hiyo utamaduni. Leo tukaanzisha ingine. Kuna ndume tulichinja ya kurepresent hiyo simba, tukaweka pembe zote tano, zile zote ambao warani manyata za Syria wako nazo. Tumeweka hiyo ngosi ya hiyo ndume niaba ya simba, na tumekubaliana na tumekata kauli ya kuwa hakuna warani wengine wote watakaye tena uwa masimba, kwa sababu simba ni mnyama dhamana. Na tumeshirikiana na watu wa KWS, watu wa Conservancy, wale wote wahusika wa wanyama, tuko pamoja na wao na community kwa ujumla. Tumekubali hakuna kitu kama simba tena itauliwa. Ni kumaanisha tulikuwa tunauanga simba tutoe ngosi, lakini leo tukakubali tutaua ng'ombe inayo rangi ile ya simba ndio tuweke hizo pembe niaba ya simba. Pembe inapeanga warani mori wakati wa kucheza, wakati wa kuimba, kwa hiyo urani yao. Hiyo pembe ndio inakuanga na mori. Ndio tunafunika na hiyo ndume niaba ya hiyo ile generation inayofuata hawa. Hakuna siku watu wataenda tena kuwa masimba. Watakuwa wakichinjiwa ng'ombe kama hii, kila mtu anakula na kila sisi wote tunasherekea, tunaweka hizo pembe hizo ngosi. Tumebadilisha leo katiba ya community. Tumebadilisha kama rika inayoitwa Rikisaruni na rika inayoitwa Rikiramata ambao ndio watanyolewa au ndio warani, ndio tumeanzia kubadilisha